siku zangu zikama kivuli kilichotanda. Bali wewe Bwana utaketi ukimiliki milele. Mwenyewe utasimama. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Jina la Yesu kila goti lipi.
kuwa na shetani. Naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu na malaika walikuwa wakimhudumia. Hilo ndilo neno la Bwana. Neno la Mungu liwe taa na mwanga wa njia zetu, litumulikie popote tutakapopita. Amen. Tuungane na Wakristo wote ulimwenguni tukikiri imani ya mitume na wote tukisema: namwamini Mungu Baba mwenye enzi yote, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, sharika wa takatifu, ondoleo la dhambi, kuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Washarika tukae, nikaribishe kwa yakuwa msifu Mungu, mzee wa matangazo akijiandaa. Ninatutumia mbele Yesu yu
Asanteni kwa yakuu, washirika Bwana Yesu asifiwe. Yafuatayo ni matangazo ya kanisa la Kiinjili la Kirutheli Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Jimbo la Kaskazini, Usharika wa Kijitonyama. Matangazo ya usharika ya tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2019. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema yake ya pekee kuwepo kaluni mwake siku ya leo. Karibuni washirika wote, tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tangazo la kwanza, ibada. Leo ibada ni mbili, ya saa 1 asubuhi na ya saa 5 asubuhi. Tangazo la pili, morning glory na evening glory. Kila siku Jumatatu hadi Ijumaa kuna ibada ya morning glory na evening glory. Morning glory inaanza saa 11:30 hadi saa 12:30 asubuhi. Evening glory inaanza saa 12 jioni hadi saa 2 usiku. Wote mnakaribishwa. Tangazo la tatu, wageni. Kuna wageni watatu waliotufikia na vieti. Mgeni wa kwanza ni Abraham Mlali toka katika KKT Mrimbo Kirimeni Mwika. Mgeni wa pili ni Rose Ndaga Zange kutoka ushirika wa Kisosora Pwani. Mgeni wa tatu ni Grace Shalua kutoka ushirika wa Mazoezi Maluga. Na kama miongoni mwetu kuna wageni ambao wamejumuika pamoja nasi kusali siku ya leo na ni mara yao ya kwanza, tunaomba msimame wote kwa pamoja ili washarike wa watambue. Naona wamesimama washarika, naomba tuwakaribishe na mazito matatu, nayo ni tangazo la nne, mahudhurio na matoleo ya tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2009. Jumla ya mahudhurio ni washarika 1426. Jumla ya matoleo kwa wiki nzima ni milioni 45,408,850 pesa za Kitanzania, dola za Kimarekani 1,041, Ugandan shillings 10,000, Mozambique metico 1,000 na Kenyan shillings 70. Tangazo la tano, shukrani. Kwa vijana wasiozidi 15 toka kila sharika na mitaa utakaofanyika tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2019 saa 3 asubuhi katika mtaa wa Mapinga. Tuendelee kuwaombea vijana wetu wote. Tangazo la 9, mkesha. Kutakuwa na mkesha wa na fellowship wote kijimbo toka sharika na mitaa utakaofanyika katika usharika wa Kinondoni tarehe 22 mwezi wa 3 kuanzia saa 3 usiku. Wote mnakaribishwa. Tangazo la 10, usafi. Waliofanya usafi wiki hii ni jumuiya ya Mkeni, tunawashukuru sana kwa kujitoa kwao. Watakaofanya usafi Jumamosi ijayo ni jumuiya ya Nuru, na Jumamosi ya tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2019 ni jumuiya ya Hosiana. Nafasi za masomo. Shule ya sekondari ya wasichana Mkuza inatangaza nafasi za masomo
kwa mwaka 2019 2020 kwa kidato cha 5. Bei ya fomu za kujiunga zinapatikana kwa bei ya shilingi 1020 pale Luther House. Seminari ya Kisarawe inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha 5 kwa mwaka wa masomo 2019 na 2020. Fomu za kujiunga zinapatikana Luther House. Tangazo la 12, kwaya kuu. Kutakuwa na mkutano wa halmashauri kuu ya kwaya kuu jimbo pamoja na viongozi 6 na walimu mmoja toka sharika na mtaa tarehe 23 mwezi wa 3 2009 kuanzia saa 3 asubuhi katika mtaa wa Mbweni. Tangazo la 13, ndoa. Tunaendelea kuwakumbusha wote wanaotegemea kufunga ndoa, wanaombwa waandikishe ndoa zao mapema. Pia viongozi wa jumuiya mnaombwa kuwajulisha wanajumuiya wote kuhusu kuandikisha ndoa mapema. Tangazo la mwisho, gazeti la Upendo lipo nje, linapatikana kwa shilingi 1000. Wote mnakaribishwa kununua wakati wa kutoka kanisani. Na huu ndio mwisho wa matangazo. Nashukuru kwa kunisikiliza. Bwana wabariki. Mengi mengi kwa ajili ya mama, mengi mengi, mengi mengi. Matatu ya utatu nayo ni. Asante sana mama, umesoma matangazo vizuri mno na yameeleweka. Bwana asifiwe. Tuna mchungaji mgeni, si mgeni sana. Mchungaji Salafia Mastai. Karibu sana mama katika usharika wako wa Kijitonyama. Lakini baadaye nitampa nafasi ana tangazo la kukazia. Yeye ameachiwa usharika. Siku ya leo siku ya kina mama tunaongoza ibada. Mchungaji wetu Eliona Kimalo yupo usharika wa Kipawa kwa huduma maalum. Lakini pia leo tuna wageni kwaya ya Ukwata kutoka kanda ya Osiana. Naomba mahali walipo wasimame waweze kutupungia mkono. Ukwata, kanda ya Hosiana, wapo kule nje. Karibuni sana na Mungu awabariki. Lakini pia wanakazi, wanafomu ambazo wanachangisha kwa ajili ya Easter. Ninaomba washarika tu waunge mkono watoto wetu ili waende wakakae kwa pamoja wakajifunze neno la Mungu liweze kuwasaidia katika maisha yao na ujana wao. Watakapopita na hizo fomu, ninaomba uwasaidie. Hebu tuwawezeshe ili kile ambacho wamekikusudia kukifanya Pasaka hii basi kikatimie katika maisha yao. Na Mungu atuwezeshe, tukawawezeshe. Amen. Lakini pia tuna mjumbe kutoka huduma ya kufika kusikofikika. Yupo katikati yetu, kama yupo naomba asimame, apunge mkono mahali alipo. Asante sana, tutakupa dakika chache mara baada ya matangazo haya ili uweze kutuambia kile ambacho umekuja nacho siku ya leo. Bwana asifiwe. Leo akina mama tunaongoza ibada. Bwana asifiwe akina mama. Bwana asifiwe. Wakina mama Bwana asifiwe. Sasa naona wakina mama wengine wametulia. Wanawake Bwana asifiwe. Amen. Kumbe wengine ni wanawake sio wakina mama, nimegundua. Mungu awabariki sana wakina mama. Leo ni siku yetu. Tutapeleka maombi yetu mbele za Mungu na Mungu tunaamini atatusikia. Na sisi ni jeshi kubwa. Lakini tunaye mama katibu wa wanawake usharika wa Kijitonyama. Yeye ndiye atakayetulisha neno la Mungu. Makofi mengi kwa ajili yake. Asante sana mama Neema Kisasa, na Mungu akubariki sana katibu wetu wa wanawake usharika wa Kijitonyama. Lakini pia leo tutafanya maombi. Watoto watakuwa na maombi yao. Sharika na mitaa, mahali popote unapoenda katika dayosisi yetu, leo watoto na wao watapeleka maombi yao mbele za Mungu. Na sisi baadaye watoto tutawaalika, wataingia hapa ibadani, watafanya maombi. Na sisi pia hatutanyamaza, tutaendelea kuwaombea watoto wetu ili katikati ya changamoto nyingi wanazokutana nazo, Mungu akawasaidie, Mungu akawavushe.
Bwana asifiwe. Basi wakati unapokwenda kutoa sadaka ya ahadi, jengo na mfuko wa elimu, nikaribishe kwaya uinjilisti wa msifu Mungu. Mara baada ya kwaya uinjilisti, kwaya ya ukwata watamsifu Mungu. Yeah. So. Yeah, hallelujah. Yesu tone hilo la mwana kondoo.
tone lina matumaini. Ukipatwa shida ndugu, kimbilia tone. Kimbilia tone la damu yake Yesu Mwokozi. Majaribu yakikusonga, ukaoge tone. Ukaoge tone la damu yake Yesu Mwokozi. Na magonjwa yakikutesa, kimbilia tone. Kimbilia tone la damu yake Yesu Mwokozi. Tone la uisha linaponya, linatakasa. Amini tone la damu, tone la damu ya Yesu. Amini tone la damu, tone la damu ya Yesu. Kimbilia tone, kimbilia tone la damu yake Yesu Mwokozi. Majaribu yakikusonga, ukaoge tone. Ukaoge tone la damu yake Yesu Mwokozi. Na magonjwa yakikutesa, kimbilia tone. Kimbilia tone la damu yake Yesu Mwokozi. Tone hilo, tone hilo, tone la uisha linaponya, linatakasa. Amini tone la damu, tone la damu ya Yesu.
Santeni sana kwa evangelisti kwa wimbo mzuri sana tone la damu ya Yesu. Mungu awabariki sana. Tuwapigie mengi mengi. Santeni sana. Na kati vijana wanakuja wa ukwata kwa ajili ya kujiandaa tunapotoa sadaka yetu ile ya wamama. Tuendelee kukumbushana ni sadaka maalumu na ya muhimu sana hasa kwa ajili ya kina mama na mfuko wa kina mama. Wana majukumu mengi, wana mipango mingi ambayo wameiandaa kwa mwaka huu. Wewe na mimi ndio ambao tutawezesha zile kazi za kina mama kwa mwaka huu ziweze kufikiwa katika kusudi ambalo wamelikusudia. Niwaalike wote tuweze kuitoa sadaka hii kwa moyo wa kupenda. Na Mungu atatubariki sana pale ambapo tutakuwa tumejiandaa kuitoa. Karibuni sana tuweze kumtolea Mungu sadaka hii maalumu ya kina mama. Karibuni ukwata kwa wimbo. Tawala mokozi, tawala kote. Tawala, tawala mokozi, tawala.
Sante sana, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo ni siku ya wanawake. Wanawake hawa wameandaa igizo. Wanawake hawa pia watakuwa na enga chifu. Ni kipindi cha joto. Tumewaandalia enga chifu. Moja itauzwa kuanzia shilingi 5,000. Lengo ni kwa ajili ya kutunyisha mfuko. Unaponunua, tunyisha mfuko wa wanawake usharika wa Kijitonyama. Lakini pia tumeandaa keki kwa ajili yetu sisi sote na watoto wetu. Tuomba washarika wote kwa umoja wetu tuwaunge mkono wanawake wa usharika wa Kijitonyama. Basi wakati wanapokwenda kujiandaa kwa ajili ya igizo, naomba nimkaribishe yule wa kufika kusikofikika atueleze machache wakati wanawake wanajiandaa kwa igizo. Mara baada ya igizo kuisha, tutakaribisha praise wa msifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii na neema hii ya kipekee aliyonipa na aliyotupa kama huduma ya kufika kusikofikiwa na injili ya Yesu Kristo, kusimama mbele yenu kuzungumza machache kwa habari ya huduma. Na shukuru uongozi wa kanisa, watumishi wote na msharika mmoja mmoja. Tupo wengi mahali hapa, tumekaa maeneo tofauti, na nilikuwa naomba kwa nafasi hii wenzangu wote wana huduma wote tusimame. Na inawezekana nisiweze kujibu maswali yote kwa haya ambayo nitaongea, ambayo uko nayo kwa habari ya huduma, lakini huyo unayemuona amesimama amevaa badge kama ya kwangu, imeandikwa kufika kusikofikiwa. Unaweza kumuuliza swali lolote ulilonalo kwa habari ya huduma na atakujibu, atakusaidia vizuri. Basi huduma yetu imesajiliwa kwa jina la Jesus Glory Ministry, lakini inafahamika sana kwa jina la kufika kusikofikiwa na injili ya Yesu Kristo, kutokana na kazi yake kubwa ambayo ni kuhubiri injili maeneo ambayo hayajafikiwa na injili, maeneo ya vijijini. Na huduma imeanza mwaka 2001, na mwaka kesho, mwaka 2020, tutakuwa tunatimiza miaka 20 ya huduma. Kwa muda wote huo Mungu ametusaidia kufika maeneo mbali mbali, zaidi ya maeneo 250 nchini, tukifikia mikoa yote ya Tanzania bara na baadhi ya mikoa ya Tanzania visiwani. Bwana asifiwe. Katika safari yetu hiyo watu wengi wameweza kuja kwa Yesu, zaidi ya watu ya maelfu ya watu wamekuja kwa Yesu kwa njia hii ya kuhubiri injili. Na tulitamani kufika mahali tuweze kutaja idadi ya watu ambao wanakuja kwa Yesu badala ya kusema maelfu. Ni kweli ni wengi sana waliokuja kwa Yesu, lakini kufikia mwaka 2013 tukasema tuweke malengo na tuhesabu watu ambao wanakuja, tujue tumepiga hatua kiasi gani, na tukajiwekea mkakati wa kuleta kwa Yesu watu 30 million ndani ya miaka 15. Na tangu 2013 tulipoweka mkakati huo, watu wameweza kuletwa kwa Yesu watu 24,450. Haleluya. Idadi hiyo ni kubwa, lakini kwa malengo tuliojiwekea, bado spidi hiyo haiwezi kutupelekea kwenye mafanikio au kufanikisha lengo. Kwa sababu ili kufikia watu 30 million, angalau kila mwaka tulete kwa Yesu watu 2 million. Bwana asifiwe. Lakini kwa miaka 5 tumeleta kwa Yesu watu 24,000, bado tunaona ni kufeli. Na hii inatokana na changamoto chache ambazo tuko nazo. Na changamoto kubwa ni vitendea kazi pamoja na fedha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukaona ni vizuri tushirikishe watu wa Mungu habari hii ya changamoto ambazo tuko nazo, hasa kwenye vitendea kazi. Tukaweka mpango kuanzia mwaka huu Januari, tulianza kampeni ya kutafuta vyombo
kwa ajili ya kuhubiri injili maeneo ambayo hayajafikiwa na injili, na tunaendelea nayo mpaka mwezi Mei. Nia yetu ni kupata seti nne za vyombo vya muziki pamoja na gari la kubebea watumishi na gari la kusafirishia vyombo. Kwa gharama zetu kwa jumla, zote kwa jumla ni kama milioni 250. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Changamoto tulizonazo kikubwa tunapofika vijijini kule ni vyombo. Vyombo kuvipata sio rahisi, havipatikani, lakini pia vinavyopatikana vina changamoto nyingi, kiwemo wanaomiliki vile vyombo si watu wenye hofu ya Mungu. Kwa hivyo tunafeli maeneo mengi, wanashindwa kutufikishia kwa wakati na bado kuna usumbufu mwingi. Kwa hiyo ndio iliyotupelekea tuje na mkakati huo wa vyombo. Ila tunayokutana nayo huko vijijini ni mengi zaidi ya hayo. Hata wale ambao tunawapelekea injili hawana, asilimia kubwa hawana hata mahali pa kupitia waone neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hawana Biblia, hata Agano Jipya tu. Kwa hiyo changamoto tunazokutana nazo ni nyingi. Na hii ilipelekea kuwa na siku maalum katika kila mwaka ambayo tunazungumzia habari za kuhubiri injili, tunahamasisha habari za kuhubiri injili, na ndio iliyofanya nisimame mbele yenu siku hii ya leo, siku ambayo tunaiita ni Injili Day. Na kwa mwaka huu tutaifanya siku Jumapili ya wiki ijayo tarehe 17 katika ukumbi wa kanisa la Sinza Baptist. Kwa hiyo kikubwa pia ni kualika, yamkini nisikakosa nafasi ya kuambia karibuni, ni kualika kwenye hilo eneo tuweze kushiriki pamoja na tuweze kuona umuhimu wa kuhubiri injili vijijini. Bwana asifiwe. Ukisoma Marko 13 mstari wa 10, Biblia inasema na sharti injili ihubiriwe kwanza katika mataifa yote. Na ukisoma Marko 16:15, neno linasema akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Hizi maneno haya na mengine mengi yaliyopo kwenye Biblia ndio yanayotusukuma kufanya kazi hii ya kuhubiri injili, hasa maeneo ambayo hayajafikiwa na injili. Kwenye hii Marko 16 mstari wa 15 unaweza ukaisoma tena na ukapigia mstari neno kote na neno kila kiumbe. Bwana asifiwe. Mistari hii inatufanya tuone kwamba kila mmoja ana haki ya kufikiwa na injili, na ndio inayotusukuma tuweze kuhubiri injili. Wakati tuko hapa mjini tuna ibada za asubuhi na jioni. Kuna watu wako mahali ambapo hawajasikia hata habari za Kristo, na huwa tunahuzunika sana pale tunapoagana nao baada ya kuwahubiria ya kwamba wanatamani kuendelea kusikia, lakini tunakuwa hatuna namna ya kuendelea. Kwa hivyo tunawaacha, hatuna hata Biblia ya kuwaachia ili waweze kujikumbusha, lakini tunaamini Mungu akitupa nguvu kwa wakati mwingine tutakutana nao tena. Kwa hivyo haya ndio yanayotusukuma tuweze kuhubiri injili maeneo ambayo hayajafikiwa na injili. Basi wenzangu wako na vipeperushi ambao vinaelezea habari ya huduma. Kwa hivyo baada ya hapa au wakati wowote ukiweza kumwona yoyote ambaye alisimama au amesimama mpaka sasa amevaa belchi kama ya kwangu, unaweza kuuliza habari ya hivyo vipeperushi. Lakini tunayo pia kadi kwa ajili ya hii kampeni ya vyombo, kwa mtu yoyote ambaye anaguswa na anasukumwa kuwapelekea injili watu ambao wako maeneo ambayo hayajafikiwa na injili. Zipo kadi, unaweza ukachukua kadi ukashirikiana nasi. Lakini zipo fomu maalum kwa ajili ya mtu yoyote ambaye anawiwa kuahidi chochote na kuchangia kwa habari ya huduma hii, unaweza ukauliza na ukahudumiwa kwa huduma hiyo. Bwana asifiwe. Nashukuru kwa nafasi hii. Tunangali tuna mengi ya kusema, lakini tunaamini tuna muda mchache sana wa kuzungumza haya. Tumejaribu kuweka kwenye summary, lakini kwa ibada ya Jumapili ijayo ni siku ambayo tunazungumza kwa upana habari za umuhimu wa kuhubiri injili vijijini. Kwa hivyo ni mwalike kila mmoja
ambaye ameipokea neema hii, Biblia inatusisitiza tusipokee neema ya Mungu bure, kwamba umepokea neema ya wokovu, umepokea neema ya kumjua Kristo, basi unao wajibu wa kuipeleka hiyo injili kwa wengine na wengine wasikie. Tukikumbuka ya kwamba sisi wapo ambao waliingia gharama na walikuwa tayari baada ya kuipokea neema wakatoka kule walikokuwa, wakaenda maeneo ambayo yamkini kipindi hicho yalikuwa ni magumu hata kufikika, lakini wakatupata sisi na Kristo akatupata sisi. Basi na sisi tuvae huo wajibu kwa ajili ya kufanikisha hilo jambo, kwa ajili ya kufika maeneo ambayo sio mepesi kufikika. Na watu wengi wanafikiri yale maeneo ni magumu kupeleka injili. Jambo ambalo limetushangaza sana ni kwamba kila tunapohubiria injili, watu wenye dini zao zisizoamini Kristo, zisizomwamini Kristo, na watu wanaoabudu miungu, baada ya hapo wanatamani kusikia na wanasema tunatamani msiondoke, tuendelee kusikia. Kwa hivyo ukifika kule utauona wepesi, japo kuna changamoto, lakini wapo watu ambao wanatamani kusikia. Nashukuru kwa ajili ya haya. Mungu akubariki sana. Tunashukuru sana. Amen. Basi mara baada ya ibada tutawaona kwa ajili ya kadi na kwa ajili ya vipeperushi. Asante sana. Asante. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaamini wanawake mko tayari kwa igizo. Umoja wa wanawake Kijitonyama unawaletea igizo linalosema wanawake tubadilike. Karibuni mtutazame. Wageni mpaka sasa hajafika. Nini tatizo? Naomba uende kaalike wale wote niliowapa kadi waje kula na mfalme. Umesikia? Sawa mfalme. Fanya haraka. Uishi milele. Ndio naishi. Mama, ulipewa kadi na mfalme na muda umeshafika. Karibu karimuni, karamuni. Ni kweli umenipa kadi ya kwenda kwa mfalme kusherekea. Lakini si unajua mimi ni manager wa TRA. Sasa hivi nahitaji kwenda kukusanya kodi ya serikali.
umesahau kauli mbiu ya nani ya rais aliyosema hapa kazi tu. Samahani, sitaweza kwenda. Sasa itakuwa waje. Mama, na wewe umepewa kadi na mfalme. Muda ndio huu. Karibu karamuni. Asante. Mimi najua ya kweli nilialikwa na mfalme, lakini siwezi kufika kwa sababu nakwenda shambani Fukayosi, mazao yameshakuwa tayari na kibao huko kuna bustani, mazao yote yamekomaa, kwa hiyo inabidi kwenda kuvuna. Samahani sana, siwezi kufika. Mama, ulipewa kadi na mfalme na huu ndio muda kwenda karamuni. Ni leo? Oh, samani sana. Siku unajua mimi na miradi mingi. Nina duka la jumla, nina maduka mengi ya rejareja, nina genge. Kweli hata kama ni wewe unaweza kaviacha? Yaani nimesahau kabisa, samani sana. Mwambie mfalme samani. Mama, ulipewa kadi na mfalme. Na huu ndio muda wa kwenda karamuni. Ha, hivi kumbe ni leo? Nilisahau bwana. Lakini hata hivyo, naomba tu utanifikishia taarifa kwa mfalme ya kwamba mimi nimetoka kwa jana. Afu namwachaje mke wangu? Niende karamuni? Sitoweza, samahani. Mama, ulipewa kadi na mfalme. Na huu ni muda kwenda karamuni. Juva, nilisahau kabisa. Yani nisamehe, nina ugeni mkubwa unakuja kwangu. Siwezi kuacha, nisamehe. Mama, ulipewa kadi na mfalme. Na huu ni muda kwenda karamuni. Hivi unamfahamu yule mtoto wangu? Yule mwenye degree 3 za Uingereza. Anaolewa na mtoto wa profesa. Nitakwendaje mimi? Sasa itakuwaje? Kila mtu katoa uzuri. Mama, ulipewa kadi na mfalme. Na huu ni muda kwenda karamuni. He, mwenzangu, unavyoniona nimevurugwa. Hivyo na mwanangu kafukuzwa shule, ada. Hivyo nataka niende kwenye vikoba, nikaombe mkopo ili nikamlipie mwanangu shule. Kwa hiyo siendi. Wote wametoa udhuru. Ngoja nirudishe taarifa kwa mfalme. Uishi milele, mfalme. Nitaishi, na ndio maana naishi. Lete taarifa. Mfalme, wale wote uliowapa kadi wametoa udhuru. Mmoja amesema anakwenda kuoa, mwingine amenunua shamba Fukayosi, na mwingine amesema kutokana na kauli mbiu ya rais hapa kazi tu, kaenda kukusanya kodi. Unasema wamesema waje. Nimeandaa chakula nile na watu wangu. Hawakuja. Nani atakula chakula? Unajua nimegharimia chakula kingi. Kwa nini hawajaja watu? Tunafanyaje? Kuna soda, kuna maji, kuna pilau hapa. Nini kifanyike? Sasa nakutuma. Unasikia mtumishi? Nenda kawaite watu waje kula hapa. Muda umeshafika sana. Umesikia? Nenda barabarani. Nenda kaskazini. Nenda vichochoroni. Nenda kawalete wale mavu, vipofu na kila mtu aje hapa. Umesikia? Nenda mara moja. Wameshanichanganya mimi mtumishi mfalme jamani. Umesikia? Nenda haraka. Nenda. Uishi milele. Mbiu! Mbiu, mbiu, mbiu! Kwa mfalme kuna karamu. Jamani karibuni. Mama mbiu, kwa mfalme kuna karamu, karibu. Mbiu. Mbiu. Mbiu, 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 mbiu. Kwa mfalme kuna karamu. Karibuni, kuna chakula. Kuna pilau. Ipo. Ah, twende tukale. Karibuni kwa mfalme.
mfalme. Twende bibi. Ah bibi. Twende tu bibi. Ah bibi tungekuacha bibi. Bibi chakula kile pale kinatuacha bibi. Karibuni, karibuni. Bibi, tungemjua tungemwacha bibi chakula kile pale kinaisha. Ah bibi. Bibi, aya, aya ina. Ah twende. Twende bibi. Twende. Twende bibi. Aya, aya bibi. Aya. Aya ngoja nikusaidie bibi. Aya, aya mbe fimbo yake bibi yangu. Mbe fimbo yake. Aya, hii bibi, bibi, bibi twende. Karibu. Bibi kaa hapa bibi. Bibi kaa hapa. Kaa hapa bibi. Ehe, hapa hapa bibi. Kaa hapa. Kaa hapa bibi yangu. Kaa hapa. Kwa sasa leo tunakula ubwabwa. Leo tunakula pilau, soda. Asante sana. Mfalme, kazi uliyonituma nimemaliza. Watu hawa hapa. Wamekuja. Safi sana. Karibuni. Karibuni sana kwa mfalme. Mle pamoja na mfalme. Mmesikia? Karibuni sana. Mtumishi. Mtumishi wakaribisha chakula. Wale pamoja na mfalme. Mle. Mnywe. Msaze. Leo baraka mmezipokea toka kwa mfalme. Wenzenu nimewaalika, wameshindwa kuja kwa sababu ya uzuri wao usiokuwa na sababu. Wamepoteza baraka ndani. Mtumishi ametoa baraka leo kwa watu wote, lakini wao wamezikosea. Mtumishi wakaribishe, kuleni, mbebe, mnywe, mfurahi. Karibuni sana. Bibi. Muendelee kuchukua baraka kwa mtu mfalme wenu. Haya mje watumishi. Mje mchukue baraka huku. Msogee. Haya sogeeni. Mje huku kwa mtumishi. Mje. Mje mpokee baraka kwa mfalme wenu. Umesikia? Nabaki bibi. Nabaki. Ah bibi. Nabaki. Ah bibi tunabaki bali chakula kipo. Kwa nini unakataa? Twende nyumbani. Mje mpokee baraka, mje mpokee baraka kwa mfalme wenu. Ah, msogee, msogee. Msogee huku. Mfalme leo yuko na watumishi wake wamekula pamoja. Nipo hapa nione. Karibu, karibu sana. Umepokea baraka. Kuanzia sasa na hata milele. Baraka ziko kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Na tumeleta ili igizo liweze kutukumbusha jinsi ambavyo neno la Mungu linavyosema. Na igizo letu limeangalia kile kitabu cha Luka. Katika kile kitabu cha Luka, ile sura ya 14, mstari wa 15 hadi 24. Pale Yesu alikuwa anakula karamuni na alitoa huu mfano mahali pale. Na huu mfano unatukumbusha jinsi ambavyo Mungu anatuita kila siku katika maisha yetu. Kwa hiyo tunavyoitwa na Mungu mara nyingi hatuitiki. Kwa hiyo huu mchezo leo unatukumbusha kwamba Mungu anapotuita, tuitike, twende. Tusipoitika, Mungu ana watu wengi. Anaweza akawakusanya huku na kule kama tulivyoona katika mchezo wetu wa leo, na wakaenda sisi tukabaki. Ukiisoma kwenye ule mstari wa 24, utaona kwamba yule mfalme alisema wale walioitwa ambapo hawakuitika wito, hawataiona ile karamu ya mwisho. Na sisi tusipoitika ile karamu ya mwisho hatutaiona. Kwa hiyo ni vizuri washirika wenzangu na watu wote kwa ujumla,
Bwana anapotuita, atapotuita katika maisha kumpokea Kristo kuwa mwokozi wa maisha yetu, anapotuita kwenye huduma mbalimbali, tusisite, tusitafute sababu mbalimbali, tuitike mara. Tusipofanya hivyo, wengine wataitika. Wanawake wenzangu, wanawake wenzangu wa Kijitonyama, hili igizo pia litufundishe, litukumbushe kwamba tuna wajibu katika kanisa. Mara nyingi sana tumekuwa tukiitana kwa ajili ya maombi na kwa ajili ya kupanga shughuli zetu mbalimbali. Lakini mara nyingi tumekuwa na shughuli nyingi. Tunajua kabisa mchungaji wetu ametufundisha mambo ya religious economy, na wanawake wanadaka mafundisho haraka. Hiyo tunafahamu fika. Lakini tukumbuke kazi ya Bwana inatuhusu sisi. Kwa hiyo tunaomba kwa igizo hili wanawake wote wa usharika huu na mahali pengine pote, tushirikiane pale tunapoitana, tuje tusikilize. Tunajua kabisa kuna wanawake wengi huko mna vipaji mbalimbali vizuri kabisa. Tukishirikiana tunaweza kumtukuza Mungu na Mungu akainuliwa katika usharika wetu. Hebu angalia sasa hapa mbele. Tuko wamama wachache tu. Hebu angalia tuliovaa sare. Ni wamama wachache tu. Hii sare ilishatangazwa muda mrefu sana na makanisa mengine mengi sana walinunua hii sare mpaka ikafika hatua sasa imeisha. Wapendwa wanawake wenzangu, nawaomba sana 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 kwa igizo hili basi litukumbushe kushikamana. Siku nyingine tunapoitana tuweze kuja tumtumikie Mungu wetu katika usharika wetu. Mungu awabariki sana, na huu ndio mwisho wa igizo letu. Asante sana wakina mama kwa igizo. Ninaamini wakina mama usharika wa Kijitonyama tutabadilika kupitia igizo la siku ya leo, siku ya wanawake. Mungu awabariki sana mama zangu, na Mungu awabariki familia zenu. Bwana asifiwe. Tuwapigie matatu ya utatu nayo ni. Na wamama vijana, lakini hawataki kumtumikia Mungu, kazi ni nyingi. Kazi ni nyingi. Hebu Mungu akusaidie na Mungu akuwezeshe. Uinuke umtumikie Mungu wako. Karibu praise, mumsifu Mungu tunapojiandaa kusikia ujumbe wa neno la Mungu kwa siku ya leo. Haleluya. Yes. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Kanisa la Bwana, haleluya. Amen. Tusalimiane tena kwa kupungiana mikono namna hii. Yes. Na tumshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi na vigeregere. Na simame tumwabudu Bwana, tumsifu Bwana. Ni Kwaresma. Na ndio maana tunaona madhabahu yetu imebadilika hapa. Bila tunachoamini kwamba Yesu ameteswa kwa ajili yetu na tuko huru kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo tunamshangilia wakati wowote tukiwa na matumaini. Amen. Basi ningesikia tena furaha za shangwe kwa sababu tunalo tumaini kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na hata kuwepo. Hakuna we. Hakuna Mungu kama we. Hakuna kama we. Hakuna Mungu kama we. Kama wewe. Hakuna Mungu kama we. Kama we. Hakuna na hata kuwepo. Sema tena hakuna. Hakuna Mungu kama we. Hakuna. Sema hakuna. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna. Hakuna. Sema tena hakuna. Hakuna Mungu kama wewe. Sema kanisa hakuna. Hakuna kama wewe Bwana. Nyosha na mkono wako kidogo.
Mwambie Yesu, sema hakuna. Mwambie hakuna kama wewe Bwana. Sema tena hakuna. Hallelujah, hallelujah. Sema hakuna. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Kama wewe. Hakuna, hakuna hata kuwe. Sema tena hakuna. Hakuna Mungu kama wewe. Oh, hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Oh, hakuna kama wewe. Sema tena hakuna kama wewe. Hata kuwepo mwingine. Kama wewe. Kama wewe. Mikono juu kwa Yesu namna hii. Vigeregere kwa Bwana. Haleluya. Oh, haleluya Jesus. Sema tena hakuna. Hakuna Mungu kama wewe. Ongeza sauti yako tena. Hakuna Mungu kama wewe. Paza tena sauti yako. Oh, hakuna. Hakuna na hata kuwe. Sema tena hakuna. Hakuna Mungu kama wewe. Oh, hakuna. Hakuna Mungu kama wewe. Oh, hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hata kuwapo mwingine. Hakuna na hata kuwe. Oh, nimetembea. Nimetembea kote kote. Nimezunguka kote. Nimezunguka kidogo. Nimetafuta. Sijawaiona mwingine kama wewe. Yes, ndio. Nimetembea tena tembe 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 tembe. Zunguka kidogo. Oh, nimetafuta kote kote. Sijaona kama wewe Baba. Mikono juu kwa Yesu namna hii. Haleluya. Wakina mama muongeze Yesu vigaragara, ni siku yenu. La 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 la. Sema nimetembea. Nimetembea. Tembea kidogo basi alafu zunguka kidogo. Alafu tafuta tena. Sijawahi kukutana na Mungu kama wewe. Nimetembea tena Baba. Nimetembea, nimetembea. Nimezunguka ulimwenguni mzima. Sijakuanzi kukutana na Mungu kama wewe Baba. Wewe ni Ebeneza. Hakuna. Mikono juu na mnaitende. Wakina mama ni siku yenu vigeregere. Hallelujah. Thank you Jesus. Tena. 1, 2, 3, 4, 2. Viko wapi tena vigeregere kwenu? La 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 la. Sema hakuna. Hakuna Mungu kama wewe. Nione mikono juu kabisa. Hakuna Mungu kama wewe. Hajawahi kuwepo. Sema tena hakuna. Hakuna Baba. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Nimetembea tena. Zunguka kidogo tena. Kwa utukufu wa Bwana. Tafuta tena. Nina Baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina Baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni Baba yangu asiyeshindwa kamwe.
mwamba imara, nitasifu jina lake. Nina baba, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nione na mikono juu kabisa wale wanayo baba. Sema nina baba, wenye baba, wenye baba tu ndio wananyosha mikono juu. Wewe uliye una wasiwasi na baba yako hauwezi kunyosha mkono. Lakini kama unaye utanyosha mkono juu kama mimi. Ah, sema nina baba. Yesu ni baba. Mara mwisho. Sema nina baba. Nina mama yangu asiye. Nina baba, ninasikia ndani yangu. Yesu ni baba. Mama imara, mama imara, mama imara. Let's go. Sema nina baba. Nina mama yangu asiye shindwa kamwe. Nina baba yangu asiye shindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiye shindwa kamwe. Baba imara asiye shindwa kamwe. Nina baba yangu asiye shindwa kamwe. Nina baba. Nina baba yangu asiye shindwa. Yesu ni baba. Yesu ni baba yangu asiye shindwa kamwe. Baba imara. Baba imara. Mikono chukua Yesu namna hii, twende namna hii. Vigaragara kwa Yesu. Yesu ni baba. Hallelujah. Ebu twende namna hii, twende namna hii. 1 2 1 2 mbele, twende tena, tena. Vigaragara kina mama kwa Yesu. Hallelujah. Oh, hallelujah Jesus. Sema nina baba. Nina mama yangu asiye shindwa. Sema nina baba. Nina mama yangu asiye shindwa. Oh, Yesu ni baba. Yesu ni baba yangu asiye shindwa. Mama imara. Mama imara asiye shindwa. Hey, hata waniseme, hata wanicheke, hata wanisimange, hata wanune sana, Yesu ni baba yangu asiye shindwa kamwe. Mamba imara, nitasifu jina lake. Nina baba. Nina baba yangu nyosha. Sema nina baba. Nina baba yangu asiye shindwa kamwe. Yesu ni baba. Yesu ni baba yangu asiye shindwa. Ndio, ndio, nimewaona, nimewaona. Asiye shindwa kamwe. Hey, hata wakuseme, hata wakusimange, hata wanune sana, hata wakutese, Yesu ni baba yangu asiye shindwa kamwe. Mamba imara, nitasifu jina lake. Nina baba. Nina baba yangu asiye shindwa kamwe. Nina baba. Nina baba yangu asiye shindwa kamwe. Yesu ni baba. Yesu ni baba yangu. Mamba imara. Wahambanati. Oh, wahambanati. Ah. Eh, wahambanati. Siabonga cheso. Wahambanati. Wahambanati. Oh, wahambanati. Eh. Oh, wahambanati. Siabonga. Eh, wahambanati. Wahambanati. Oh, wahambanati. Oh, wahambanati. Siabonga. Sing, sing. Wahambanati. Wahambanati. Oh, wahambanati. Ndio. Hebu ringa kidogo kama wakina mama, ringa kidogo. Oh! Wakina mama ni siku yenu vigeregere. Tena, tena, tena. Ayaya, ayaya. Yesu ni Bwana. Wakina baba pigieni wakina mama vigeregere, kina baba. Kina baba pigieni vigeregere, pigieni vigeregere. Miluzi ile. Ah! Wahambanati. Wahambanati. Oh, wahambanati. I need to hear from you. Wahambanati. Siabo. Siabo. Chi, chi. Wahambanati kato. Wahambanati. Mebarikiwa. Bwana anawainua. Sing, sing. Wahamba, wahambana. Adadada.
nyie mmebarikiwa. Yesu anafanya kitu kadri. Wahamba nabi, ninawapenda kwa jina la Yesu. Bwana anafanya jambo jipya kwenu. Ndio, ongeza bidii. Sing, sing, wahamba na tibidi. Ah, Yesu ni Bwana. Anatawala leo. Siambongache, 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 mikono ya matumaini ni ya hivi. Hiyo ni mikono yetu ya matumaini. Tunalo jina la Yesu. Tena, tena, juu, juu. Juu kabisa, juu, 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 juu. Oh, oh, wasoro wa karamia. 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 Siapo. Wasoro wa karamia. Wakina mama mmebarikiwa nyie. Kumbe mnajua kucheza. Siapo. Siapo ngache. Siapo ngache. Eh baba. Siapo ngache. Siapo ngache. Tashukuru Yesu, tashukuru Yesu. Tashukuru Simba wa Yuda. Simba wa Yuda. Tashukuru Yesu. Tashukuru. Tashukuru Yesu. Kwa kifo chako msalabani. Tashukuru Simba. Tumekombolewa. Tashukuru Yesu. Tumeinuliwa. Tashukuru. Tumebarikiwa. Tashukuru Yesu. Tumeinuliwa. Tashukuru Simba. Tashukuru Yesu. Ongeza vigeregere kwa Yesu. Ongeza kwa mfalme wa amani. Piga kelele kwa Yesu. Oh yes. Ongeza tena makofi mengi mengi kwa Yesu. Ongeza makofi ya ushindi kwa Bwana. Ongeza makofi na vigeregere kwa Yesu. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you. Re, Hema, Bure, Nane, Hema, Msa, Maanalo, Nili, Dewa, Nji. Po alipo nifungua kwake fahali re hema bure nane hema msa mahanalo nili Ndipo alipo nifufua kwake fahali rehema rehema bure nane rehema msama
Unaweza kuinua mikono yako juu kwa Bwana. Wako tena tukondoa malisho yako Bwana, tumekuja kwako wewe Mungu uliye asili yetu Jehova. Baba, ninakuja mbele za uso wako Mungu nikiendelea kuleta watu wako mikononi mwako Bwana. Tusamehe kwa ajili ya dhambi na uasi Mungu, tunatamani kukusikia wewe Bwana. Tunasimama kinyume na kila nguvu na roho inayoendelea kutuvuta tukayafanya sio mapenzi yako Bwana. Tunatamani kufanya yaliyo mapenzi yako Mungu. Sema nasi siku ya leo Bwana, sema nasi Mungu, kijibu maswali mengi tulionayo Bwana. Sema nasi Mungu, kituponya na kutufungua kutoka katika vifungo mbalimbali. Ni wewe Bwana uliyemuita kila mmoja mahali hapa, maana Mungu unacho kitu cha kusema nasi Jehova. Mungu utamalaki na nguvu na uweza wako Bwana. Na hata baada ya kumaliza kipindi hiki Mungu, baada ya kujifunza neno lako, macho yetu yaweze kufunguka ili tuweze kuona kile ambacho Mungu umekikusudia. Asante Roho Mtakatifu, tunatambua uwepo wako. Tunatambua nguvu zako. Tunatambua ya kwamba utaenda kudhihirika Bwana mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatembee mwenyewe, ukaratibu mwenyewe Mungu. Mimi nikafanyike kama chombo Bwana, maana ni dhaifu miongoni mwa walio wadhaifu Jehova. Umekusudia wewe peke yako uweze kutukuzwa. Maana Mungu, kama ungemuinua mtu mwenye nguvu, mwenye uwezo Bwana, usingetukuzwa wewe Bwana. Asante kwa sababu sifa, heshima na utukufu zitakurudia wewe peke yako, maana wewe unafanya kazi nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, utusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa. Hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, ewe Bwana wa majeshi, utusikie. Hatutaki kutoka hapa. Hatuwezi. Unaweza kuinua mikono yako juu kwa Bwana. Tutavua mapambo, mapambo vitu vyote, vitu vyote. Tutakase, tutakase, tutavua mapambo, vitu vyote, vitu vyote,
nitafua mapambo yangu vitu vyote Hatuwezi kwenda peke yetu, lazima tuende na Bwana, uwepo wa Bwana. Naomba tusome neno kwa pamoja, hali bado tumesimama, kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza, sura ya 10, mstari wa 12 na wa 13. Wakorintho wa kwanza, sura ya 10, mstari wa 12 na wa 13, maneno ya Mungu yanasema hivi: kwa hiyo, anayejidhania kuwa amesimama, na angalie asianguke. Jaribu haliwakuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Amen. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya neno hili. Ninakuomba useme pamoja nasi, utufundishe mwenyewe, tuweze kuchukua hatua, tuweze kuzaa matunda na matunda yapate kukaa. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akina mama, Bwana asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu ametupa kibali, Bwana amefanya. Tumepata kibali cha kuweza kusimama na kusema neno la Mungu kama ambavyo mchungaji wetu pamoja na baraza la wazee wameridhia. Ilikuwa tufanye wiki iliyopita, lakini Mungu ametupa nafasi hii siku ya leo ili tuliseme neno la Mungu. Najua kuna watu ambao tayari wanapata shida. Wanaona hii ni siku ya wanawake, wanaona ni siku ya wanawake, inawezekana sio siku ya wanaume. Wanaume mpo. Kuna neno la kwenu pia. Mungu amewakusudia jambo zuri. Ni neno ambalo linaongoza kalenda, liko kwenye kalenda yetu ya KKT ambalo nimelisoma. Mwishoni kabisa nitasema maneno machache yanayohusika na wanawake kwa sababu ni siku yetu na ni lazima na sisi tuseme siku yetu. Kama ambavyo siku zote huwa nasema, Mungu huwa anatupa nafasi kwa makusudi. Ili kusudi iweje? Wanasema chuma kinanoa chuma. Mi mwanamke nisimame niseme kwa ajili ya kina mama ili kina mama tuweze kurudi kwenye nafasi ambayo Mungu alikuwa ametupatia. Nawashukuru kina mama wote ambao wameshatangulia na mtukuza Bwana kwa ajili yao. Somo la leo ambalo nimelisoma linaongozwa na kichwa kinasema tukimtegemea Mungu tutashinda majaribu. Bwana asifiwe. Kila mmoja, neno hili linatuhusu wote. Ndio maana nimesema ni la watu wote. Tegemea kupata package ya kwako, nakwambia tukimtegemea Mungu tutashinda majaribu. Na nimesoma hiyo mistari michache. Lakini katika utangulizi wangu nataka tufahamu, tuweze kujua kwa nini hiyo mistari ilikuwepo. Anakuambia anayejidhania amesimama aangalia sianguke. Kwa nini? Lazima kuna kitu ambacho kilitangulia, ndio maana kwa kuna angalizo. Hayo ni maonyo. Ni sawa sawa na unapopita hata barabarani, ukiona zile alama za barabarani, kuna mlima, unajua kabisa kwamba huko mbele kuna kitu. Na ndio maana hata neno hili linasema anayejidhania amesimama aangalie asije akaanguka. Halafu ule mstari unaofuata ndio anaeleza kwamba kuna majaribu yanayoweza kukuangusha. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu mpaka mwisho utaona Mungu wetu alivyokuwa mzuri. Somo hili ni maneno ambayo ni miongoni mwa nyaraka za Mtume Paulo alizokuwa analiandikia kanisa la Korintho. Kwa wale wasomaji wa Biblia, unaweza kuwa umesoma habari za Biblia. Paulo alikwenda kuhubiri kule Korintho, alikaa miezi 18, mwaka moja na nusu, akihubiri habari za Yesu Kristo. Na akaanzisha makanisa ambayo alianzisha kule. Nafikiria ni kama vile ambavyo tumesikia habari za kufika kusikofikiwa, ambao labda wanaenda mahali, wanahubiri, wanapanda makanisa. Na ndivyo Paulo alivyofanya alipofika Korintho. Kwa hiyo akaanzisha makanisa kule. Na ukisoma mji wa Korintho, unaweza ukapata sifa za mji wa Korintho. Anakuambia ulikuwa ni mji uko pwani. Halafu ulikuwa una bandari iliyokuwa inawavutia sana wafanyabiashara
na wasafiri. Nafikiri unafanana fanana Dar es Salaam. Kwa wale ambao wanajua. Maana huko pwani, halafu nasema unawavutia wafanyabiashara na wasafiri. Kwa hiyo Korinto ulikuwa una watu wengi, kama mahali kuna wafanyabiashara na kuna bandari, kwa vyovyote kuna watu wengi. Halafu anasema ulikuwa una maendeleo na kulikuwa kuna anasa nyingi na kulikuwa kuna dini nyingi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna dini nyingi na maendeleo na bandari na kila kitu, kwa vyovyote kulikuwa kuna mambo mengi. Hasa baada ya Paulo kufungua makanisa Korinto, alilazimika kuondoka na safari nyingine ya kuhubiri injili, akaenda Efeso. Na Efeso alikaa miaka mitatu kule. Hasa wakati amefika Efeso, ndio barua sasa watu wakaandika kutoa maelezo kwamba watu wa Korinto wamejichanganya. Wamefika mahali sasa dini zile ziko nyingi, taratibu hazifuatwi, mambo yamekuwa mengi mno. Watu hawako sawa sawa na vile ambavyo Paulo aliwaacha. Ndio sasa inamlazimu Paulo kuanza kuandika barua ambayo aliandika. Sasa ukiangalia hii barua, huu ni mistari ya mwisho kabisa, lakini kule mwanzoni alieleza kwanza. Ameeleza, anasema hivi: kwa maana ndugu zangu sipendi mkose kufahamu. Ameeleza mambo mengi sana ambayo hataki watu wakose kufahamu. Lakini alikuwa anaeleza historia ya wana wa Israeli toka walivyotoka kule. Na kumbuka, naenda kwenye mstari ule wa ajidhania amesimama, aangalia sianguke. Hasa Paulo anawakumbusha, anawaambia ya kwamba wale watu waliotoka Misri, anakuambia baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote walikuwa chini ya wingu ambalo Mungu alikuwa anawaongoza. Alafu anasema wote wakapita kati ya bahari. Hakuna ambaye akupita kati ya bahari. Alafu anasema wote wakabatizwa wawe wa Musa. Alafu anakuambia hivi, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho. Alafu wote wakanywa kinywaji kile kile pia cha roho. Sasa fikiria katika vitu vyote hivyo ambavyo walifanyiwa. Alafu pale mwisho anasema lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, kwa hiyo wakaangamizwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Walibatizwa wote, wakala chakula kile kile, wakapita kwenye wingu, lakini mwishoni Bwana hakupendezwa nao. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa umeanza kujua. Unaweza kuwa umeanza kujua ule mstari una maana gani. Anapokuambia ajidhanie amesimama, aangalie asije akaanguka. Kumbuka hawa wote walipita na Musa. Waliona matendo ya Mungu aliyoyafanya. Waliona miujiza Mungu aliyoifanya, lakini Mungu hakupendezwa nao. Inawezekana hata mimi, inawezekana hata wewe unafikiria ubatizo uliobatizwa unaweza ukakufanya ukasimama usianguke. Inawezekana unafikiria sadaka ambayo umekuwa ukiitoa inaweza kukusababisha usianguke. Unaweza kufikiria kwamba kwa sababu unaimba praise, tena wewe ni sololisti, unaweza usianguke. Unaweza kufikiria kwamba kwa sababu wewe ni mwanamke, umeitwa, ni mtumishi, ni kiongozi, unaweza usianguke. Unaweza kufikiria vyovyote vile, lakini nataka nikuambie kuanguka, unaweza kuanguka usipomtegemea Yesu, kama kichwa kinavyotuambia siku ya leo ya kwamba tukimtegemea Mungu tutashinda majaribu. Hakuna namna, hakuna jinsi unaweza ukashindwa kuanguka kama usipomtegemea Mungu wetu. Bwana asifiwe. Najua unajihesabia vitu vingi, unaona vitu vingi. Unaweza ukasali morning glory asubuhi na evening glory, ukahudhuria semina zote, ukasoma vitabu vyote, ukasoma mpaka Bible, lakini kama humtegemei Mungu ni bure kuanguka, utaanguka. Lakini ashukuriwe Mungu wetu, katika ule mstari wa 13 anasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Bwana asifiwe. Ukirudi kwenye sasa swala la jaribu. Jaribu wapendwa ni mtaji. Watu wengi wanasema ni mtaji. Ni kipimo cha imani. Na mtumishi mmoja alifundisha akasema, jaribu halijawa jaribu mpaka limekufikisha mahali ambapo unashindwa hata kufanya decision. Unashindwa kufanya hata maamuzi. Hilo ndilo jaribu. Lakini majaribu ni mtaji wa kupima imani yako. Jifikirie wale ambao wameenda shule, wale ambao wanasoma. Namshukuru Mungu kwamba mimi nafundisha pia chuo.
Ah, wale ambao wanasoma, huwa tunatunga mitihani kwa ajili ya wanafunzi, majaribio. Uwezi kufundisha mwanafunzi halafu ukamwambia amemaliza shule bila kufanya mtihani. Lazima kuna mtihani. Halafu hapa amesema hivi, jaribu halikuwapata ambalo sio la kawaida yenu. Uwezi kutunga mtihani wa mtoto wa form 1 ukampa mtoto wa form 4. Sio rahisi. Kila level ina mtihani wake. Kila level ina mtihani wake. Na ndio maana nasema majaribu tunayoyapata ni size yetu. Kila moja ni size yetu. Ah, siku ya leo hebu kumbuka majaribu ulionayo. Wakati mwingine ah mimi basi. Kuna watu wengi sana unapoingia kwenye majaribu hawataki. Sasa Mungu mimi nilikuomba. Mimi uliomba nini? Uliingia shule kufanya nini? Uliomba usipate mtihani. Bwana asifiwe. Lazima upate mtihani. Lazima ujaribiwe. Lazima upite. Lakini mtihani unaopata wewe sio mtihani unaopata mchungaji, wala sio mtihani unaopata parish worker. Kila mtu kwa level yake. Bwana asifiwe. Na ndio maana mimi leo unahubiri hivi. Siwezi kuhubiri kama mtu mwingine kwa sababu ndio level yangu, au sio? Kwa hiyo mtihani unaoupata, jaribu unalolipata ni size yako. Wala usilalamike wala usigeuke nyuma. Endelea kumwangalia Mungu. Lakini majaribu yanasema tukimtegemea Mungu tutashinda majaribu. Mtegemee Mungu, jaribu lako ni mtihani. Halafu nataka nikwambie usirelax ukishinda jaribu leo. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni procedure. Lazima umalize. Ukimaliza hili leo unaenda kwenye jaribu lingine mpaka utimilifu wa dahari. Mpaka Yesu atakaporudi. Mpaka tutakapofika mahali tukaingia mbinguni. Hapo tutakuwa tumemaliza mitihani. Ukiamua kuishia darasa la form 4, utamaliza na mtihani wa form 4, utaishia hapo. Wenzio wataendelea. Kwa hiyo nataka nikutie moyo. Usije ukafikiria mimi nishapita kwenye jaribu hili sasa basi. Majaribu yanaendelea kiendelea, na kadiri unavyoendelea kupanda kiwango cha imani na majaribu yanaendelea kuwa magumu, na kadiri unavyopanda kiwango cha imani majaribu yanazidi kuwa changamoto zaidi, lakini na nguvu za Mungu zinazidi kuwa nyingi zaidi, kwa sababu yeye ndiye anayetushindia. Bwana asifiwe. Ule mstari wa 13 anasema ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Ah, Bwana asifiwe. Naipenda hii. Mungu anaingilia kati. Bwana asifiwe. Mungu anaingilia kati, anasema yeye ni mwaminifu hata waacha mjaribiwe kupita kiasi. Wanaangalia wakati mwingine, ukiangalia wale watu wanaopigana ngumi. Shaona wale wanaopigana ngumi. Wakipigana mmoja akianguka chini, refa huwa anaenda anapiga kipenga alafu wanamsaidia anaondoka. Bwana asifiwe. Unajua Mungu wetu anafanya hivyo. Unapoingia umepigwa, umepigika na jaribu, umekata tamaa, hauoni namna unaweza kutoka mahali hapo, hapo ndipo Mungu anapoingilia. Anakuambia mwanangu, mimi nilikufa, Yesu alikufa kwa ajili yetu, alishinda majaribu. Ndio maana kwenye somo lile la kwanza tumesoma Yesu alienda nyikani kujaribiwa. Alafu unajua kitu kizuri, hakujaribiwa na shetani, anasema alijaribiwa na Roho ili aone kama ameiva kwa ajili ya kazi ambayo Mungu amemtuma. Utajulikanaje kwamba umeiva usipofanya mitihani? Tajulikanaje? Wewe jaribu tu la kukosa chai leo linakufanya usiende kanisani. Eh? Jaribu tu la kwamba unafanya kazi TRA, unakusanya kodi, basi wewe uendi kanisani. Jaribu la kwamba umenunua shamba Fukayose. Alafu kumbuka shamba hilo ni Mungu amekuwezesha. Maana sio kwa nguvu zako. Ungeweza ukainuka ukashindwa, mwili ukagoma. Lakini huo ilimesababisha wewe ukashindwa kufanya vitu vingine. Mungu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tujipange, tumuone Mungu wetu jinsi anavyotuwazia mambo mazuri, jinsi anavyotuwazia mambo ya maana. Lakini pamoja na lile jaribu, pamoja na hilo jaribu ambalo tayari lipo, anasema upo mlango wa kutokea. Bwana asifiwe. Yaani unaingia kwenye mtihani, halafu unajua majibu yapo. Bwana asifiwe. Unajua huwa anaangalia unapofanya mitihani ya practical kwa mfano. Unajua, yani ukishaingia kwenye mtihani, unapofanya mitihani ya practical kwa mfano ya chemistry, ya biology, unafuata zile procedure, lakini unajua mwisho unatakiwa upate jibu gani, si ndio? Kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Hata ukikosea unaanza kujua, hapa mahali kuna kitu nimeweka hakiko sawa sawa. Mambo hayajaenda sawa sawa. Kwa sababu tayari unalijua jibu kule mwishoni.
Unajua, tunapoingia kwenye majaribu, yani unapoingia kwenye jaribu, liwe la mtoto, liwe la mambo ya economic, liwe la kitu chochote ambacho uliwahi kisikia hapa duniani, jua kwamba kuna mlango wa kutoka. Kuna kutoka, hautabakia hapo. Kuna mlango wa kutoka. Tatizo tunataka tutoke haraka. Hauwezi kutoka haraka, kitu lazima kiivishwe. Lazima kitu kiive sawa sawa. Usitamani kutoka haraka. Ukitoka haraka unaweza kupata shida. Unaweza kwanza ukakosea vitu vingine. Utakuja kupata sapu. Utakuja kurudia huo mtihani. Utakuja kurudia tena kwenye jaribu hilo. Usitake kutoka haraka mlango, lakini upo. Bwana ametuahidia, nasema ili tuweze kutoka tukiwa wakamilifu, ili tuweze kutoka tukiwa tumestahimili. Umestahimili nini? Hilo jaribu ambalo Mungu amelipitisha katikati ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunafanya mitihani ya majaribu ambayo tunayapata kwa sababu tukiwa na furaha na amani, kwa sababu tayari tunajua tuna namna ambavyo tunaenda kutoka. Tuna mlango ambao tunaenda kutoka. Kwa hiyo usikate tamaa, mama usikate tamaa, kwa sababu aidha ya watoto ulionao, Mungu alipowaumba aliwakusudia jambo zuri. Kuna kitu cha Mungu ndani yao. Wewe endelea kuwaombea kila siku, endelea kuwapeleka mbele za Mungu, kwa sababu Mungu anajua mwishoni anatakiwa toke mtoto wa namna gani, anatakiwa toke akiwa yuko namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo tukumbuke ya kwamba kwenye maisha tunayoyaishi tusije tukajidhania ya kwamba tumesimama. Tunamhitaji Mungu. Tunahitaji kumtegemea Mungu. Tunahitaji kumtegemea Mungu. Huwa nafurahi sana wakati mwingine Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, nitazameni mimi, msitazame vitu vingine. Unajua wakati mwingine ukitazama vitu vingine, ukitazama vinavyopita duniani, unaweza ukapata hofu, ukapata mashaka. Lakini ukimtazama Yesu kwamba yeye alikufa, halafu akafufuka na akawa mzima, halafu anatuombea kwa Baba. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza kuwa kigeni, maana yeye alikwisha yafanya hayo yote. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Zaburi ya 68 mstari wa 11. Ni siku ya wanawake, lazima tufike tuongee mambo machache yanayotuhusu wanawake pia. Naamini katika masuala ya kumtegemea Mungu tutashinda majaribu. Kuna kila mtu ameweza kuchukua nafasi yake, amechukua kitu chake ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Zaburi ya 68 mstari wa 11 anasema hivi: Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari njema. Habari ni jeshi kubwa. Bwana analitoa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ni amri. Kina mama mpo? Ni amri. Bwana amelitoa neno. Wanawake wanaotangaza habari ni jeshi kubwa. Nimetamani sana tushirikiane pamoja na yale masomo ambayo nimeyasema ya mwanzo ya kwenye kitabu cha Wakorinto, lakini sisi ni wanawake na leo ni siku yetu. Hebu tuone, tujiweke sawa. Sisi ni jeshi kubwa. Kazi ya jeshi ni kulinda. Tunalinda nini? Tunalinda hata watu wasiingie kwenye majaribu hayo ambayo nimeyasema. Kuna watu wengine wameingia kwenye majaribu kwa sababu mwanajeshi alikuwa amelala. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya sura ya 56 mstari wa 10, anasema hivi, walinzi wale ni mbwa bubu, hata wabweki. Anasema wanapenda usingizi. Yaani hata wajishughulishe. Hebu soma, ukitaka soma 56 mstari wa 10. Anakuambia wale walinzi ni bubu, wanapenda usingizi, wanalala. Hebu jifikirie, umenua mbwa wako mzuri, mbwa wa maana, ukamlisha, ukamtunza. Alafu amekuja nyumbani, alafu abweke. Unajua raha ya mbwa ni abweke ili ijulikane, ili ushtuke, ujue huko nje hakuko sawa sawa. Sasa mbwa huyo habweki. Naomba niwaambie kina mama, sio kwamba sisi ni mbwa, lakini sisi ni walinzi. Sisi ni walinzi. Nimeangalia leo, tulikuwa tuna sare ambayo tulitakiwa tuvae. Sijawahi ona jeshi lolote ambalo linafanya shughuli yoyote ya kijeshi bila kuvaa sare. Kuna sare ya wanamaji, kuna sare ya jeshi la wananchi, kuna sare ya polisi, kuna sare za kila aina ya jeshi. Hivi uko jeshi gani? Jeshi la holela? Bwana asifiwe. Naomba mnisamehe bure. Naomba mnisamehe bure, hili ni neno la Mungu. Sisi ni wanajeshi. Unawezaje kwenda jeshini hujavaa sare? Hicho ni kitu cha kwanza, ni point ya kwanza.
Tunaposema kina mama ni jeshi kubwa, leo tutakuwepo kanisani Kijitonyama, tutakuwa tunahudumu, manake ni uniform, tutavaa sare, ili hata mtu anapotuona anasema yes, huyu hapa ni polisi, huyu hapa ni FFU, fanya fujo uone, huyu hapa sijui ni nini, mwanamaji itajulikana. Sasa wewe unajulikana vipi? Maana hata kwenye kitabu cha Amos anasema, mnawezaje kwenda msipopatana? Tunawezaje kwenda? Na hiyo ndio imesababisha wakati mwingi tumeshindwa kutembea sawa sawa. Kumbuka Mungu alitukusudia mambo makubwa wakina mama na amewekeza ndani. Maana anaposema Mungu analitoa neno lake, wanawake watangazao ni jeshi kubwa. Kwa hiyo hujafika mahali ukajijua na ukajitambua. Siku zote nasema nafasi ya mama, nafasi ya mwanamke ni nafasi ya pekee sana katika kanisa. Bwana asifiwe. Na ndio maana nasema hivi, waite akina mama wale mafundi wa kuomboleza, mastadi, wawafundishe mabinti kuomboleza. Kwa sababu ya nini? Mauti imeingilia hata madirishani. Milango tumefunga, tumeweka mpaka CCTV kamera, si ndio? Tumeweka, lakini watoto ndani wameharibika. Hatuwezi kufika mahali tukasema simu mtoto usimpe. Kuna watu wengi ambao wanasema simu haifai kabisa kwa mtoto. Lakini nataka nikwambie kwenye simu huko ndiko huko anaweza kukutana na neno pia. Anaweza kukutana na mchungaji Dr. Kimaro anahubiri, akaguswa akaokoka kwenye YouTube, kupitia simu, kupitia TV, anaweza kukutana na mikutano. Kwa hiyo hatuwezi kusema tuwazuie watoto wasiangalie TV. Kuna watu wengine wanasema wanatembea, wanafunga TV, watoto hawaruhusiwi kuona, simu huwezi kumnulia mtoto. Kuna kipindi ambacho utahangaika sana. Lakini ndio maana tunapaswa kujifunza namna ya kusimama kama wanajeshi kwa ajili ya kuwaombea watoto, ili kilicho cha Mungu tukiwekeze ndani. Bwana asifiwe. Na ndio maana imefika mahali ambapo tunahangaishana na watoto utandawazi. Unajua sio watoto tu, hata watu wakubwa sasa hivi. Watu wakubwa unajua kanisani hawezi kukaa bila kuwa na simu. Lakini ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kutokujua utaratibu wa matumizi ya teknolojia. Teknolojia imetukuta wakati hatujaandaliwa. Lakini tunawezaje kuandaliwa kama hatujafika mahali tukaomba kwa ajili ya watumishi wanaosimama zamu, ili wafundishe mtaala unaoenda na majira yale ambayo tunayo. Na hizo ni siri ambazo wale wanajeshi huwa wanajua. Sijaona wanajeshi wanafundishwa technique kufatana na teknolojia inavyoenda. Na ndio maana Mungu analitoa neno, mwanamke analitangaza neno, ni jeshi kubwa. Njoo tuungane pamoja mama duniani kote. Juzi tulikuwa kwenye maandamano tarehe 8 ya wanawake duniani kote, tulikutana pale Mlimani City. Nilikuwa naangalia kina mama wanafurahia, lakini nikasema Mungu wangu tusaidie tuweze kutambua kama hata dunia inatambua kwamba kuna kina mama, inatoa na nafasi ya kuweza kwenda kwenye maandamano, tunaacha hata kufanya kazi. Manake kuna kitu cha Mungu ndani ya mwanamke, lakini yeye mwenyewe hajajua. Anakwambia ni kama vile umechukua silaha unakimbia na silaha, adui ameingia. Alafu sasa umebeba silaha, sasa unaanza kukimbia wewe. Tufike mahali tujitambue. Ili tunaposema kwa habari hata ya somo hili la leo la majaribu, litakuwa ni rahisi, litakuwa ni jepesi kuwaeleza watoto wetu, kuwaeleza na watu wengine. Kipaumbele chako mama umekiweka wapi? Kipaumbele chako umeweka kwenye biashara? Kipaumbele chako umeweka kwenye kitu gani? Unajua huwa nasoma neno la Mungu na shangaa. Nasema Mungu amefanya kitu cha ajabu, cha tofauti. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali, anasema kina mama wale ndio wanakuwa kama merikebu, wanaenda mahali wanakusanya, wananunua viwanja. Anasema wao ndio wanaowakunjulia hata maskini. Wao ndio wanaosababisha huduma zikasimama. Bwana asifiwe. Unajijua kama wewe ni mtu muhimu sana? Mama, unajijua wewe ni mtu muhimu sana? Wewe ni mtu muhimu sana. Na ndio maana tunayaongea hapa kanisani. Unajua ninayaongea kwa confidence kwa sababu najua kina mama wengi wameolewa. Kama sio wameolewa, ni watoto wa wababa ambao wako hapa kanisani. Kwamba yule baba aone. Aone kwamba unapopita kwenye mambo magumu mengi, anayesababisha yuko hapo karibu. Angesimama sawa sawa, wala usingefika hapo ulipofika. Hebu muhimize mke, muhimize mtoto, wahimize kina dada. Na ndio maana tunaomba hata sadaka. Ili kupitia sadaka hizo tukae mahali, tukae semina, tufundishwe mbinu
za kuweza kupigana vita, za kuweza kuomba, za kuweza kuombea nchi yetu, za kuweza kuombea kanisa letu, ili tufike mahali ambapo tutakuwa na cha kusema mbele za Mungu. Ninamshukuru Mungu. Jana nilikuwa nasikiliza mtumishi wakati anahubiri, anasema pamoja na mambo yote tunayafanya, lakini tuseme ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Tunafanya haya mambo yote kwa sababu ya kujenga ufalme wa Mungu ambao umekaribia. Bwana asifiwe. Utatafuta sana, utafanya miradi sana, lakini anasema hivi, ni kama mtu ambaye anatafuta halafu hajui hata mtu atakayemwachia huko nyuma yake. Wao umekufa, wenzio wanapiga mahesabu, hii nyumba sijui tutagawana vipi. Yaani wewe msiba hapo bado. Hiyo ndio ulikuwa unahangaika unatafuta. Hata kuja kanisani ulikuwa upati huo muda. Lakini wenzio wanapiga mahesabu. Mungu atupe hekima, Mungu atupe ufahamu, Mungu atusaidie kwamba hayo tunayoyafikiria ni majaribu, hayo ambayo tunafikiria ni vitu vinaweza vikakuzuilia usije mbele za Mungu, kwamba Mungu wetu amefanya na mlango wa kutokea. Kwa hiyo hatuna sababu. Natamani sana siku ya leo, mama yoyote, mwanadada yoyote, hebu amwambie Mungu. Mwambie Mungu ya kwamba Mungu kwanza nisamehe. Nisamehe kwa sababu sikusimama kwenye position. Nakumbuka wakati fulani niliwaambia, unajua hakuna mtu wa muhimu kama goalkeeper, si ndio? Hakuna mtu muhimu kama huyo. Watu wengi huwa wanajidharau. Wakiambiwa magolikipa basi wanapata shida sana. Ya, mi golikipa. Weo hiyo ni sifa. Wenzio wamekupa sifa mama. Golikipa ni wa muhimu. Golikipa kiumia pale uwanjani, wanamchukua mtu mwingine, mchezaji mwingine. Au akipewa kadi, wanamchukua mchezaji enda kakae pale golini. Na hiyo ndo kazi ya mwanamke. Mwanamke asipokaa sawa sawa kwenye goli, yaani mtafungwa kwa baba, mtafungwa kwa watoto, mtafungwa kwenye uchumi, mtafungwa na kila kitu kitafungwa. Natamani mama siku ya leo tuitumie sawa sawa kumwambia Mungu, sisi tumekosa. Tumeondoka kwenye nafasi. Tumeondoka kwenye position. Haya majaribu ambayo yamesumbua watu, wakashindwa kukaa sawa sawa na kutulia, tukafika baadaye tukaanza kuwafundisha vijana na seminar, tukasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake, kumbe tulipaswa kumwambia mapema. Leo hii tusimame tumwambie Mungu, Mungu tusamee, ni sisi tuko mahali hapa, hatukujitambua, hatukuyafahamu hayo, kwamba umeruhusu tuweze kukaa kwa pamoja siku ya leo ili Mungu utufundishe, ili Mungu useme tena. Mungu huwa hataki kuanzia huko juu. Anataka aone tuko humble, anataka aone tumenyenyekea. Anataka aone tu appreciate hiyo nafasi ambayo Mungu ametupa. Tukubaliane tumshukuru Mungu kwamba Mungu umetupa nafasi ambayo iko very sensitive. Pamoja na majaribu haya ambayo watu yanawasumbua, na mlango Mungu umetupa wa kutokea. Hebu tujue namna ya kutegemea wewe Mungu. Tujue namna ya kutumainia wewe Mungu ili tuweze kushinda majaribu. Bwana asifiwe. Naona kina mama mpo si ndio? Naomba kina mama wote na mabinti wote tutasimama, tutaenda mbele za Mungu. Baba, ukitaka utusaidie kutuombea. Tunatamani tuombe. Tunatamani turudi kwenye position. Tunatamani tuyafanye mapenzi ya Mungu. Tunatamani tusikie Mungu anapotufundisha na Roho Mtakatifu. Tunatamani tupate nguvu za kushinda majaribu. Tunatamani tupate uvumilivu katika majaribu, kwa sababu tunajua mwisho wake tutatoka, maana Mungu wetu amekwisha kutuandalia namna ya kutoka. Bwana asifiwe. Naomba tusimame kina mama, naomba tusimame. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Yesu hunificha, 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 adui, adui atanipata, hunificha, hunificha mkononi mwake. Pengine kuna taabu, yani sogeza
yake mimi naijua ijua siha sirani ya mapenzi yake Yesu unificha unificha Adui, adui wakini udhi nami nikisumbuka Mungu ata Mungu ata vige uza vyote viwe baraka Yesu unificha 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 adui adui atani pata unificha unificha mkononi mwake Pengine, pengine kuna taabu yani sogeza kwake mimi naijua na ijua siha sirani ya mapenzi yake Yesu unificha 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 adui adui atani pata unificha unificha mkononi mwake Yesu unificha, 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 adui, adui, atani, pata, unificha, unificha, mkononi mwake. Kina mama wale wakubwa wawafundishe mabinti kuomboleza. Pita hapa mbele mama yote ambayo uko tayari kwa ajili ya kuomba siku ya leo. Kina dada wote simama. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu. Siku ni hii Bwana ameifanya. Twende mbele za Mungu. Wala kina mama ambao uko tayari kwa ajili ya maombi hapa mbele, wasimame hapa mbele kwa ajili ya kuendelea kuomba. Baba yetu na Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo, tunakubariki Jehova, tunakutukuza. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu uliyelifanya jambo jipya, ukatangaza ya kwamba mwanamke ni jeshi kubwa Bwana. Tunakuja mbele za uso wako kama kina mama Mungu. Tunajua tumekwenda njia zisizofaa wakati mwingine. Tumeshughulika na mambo mengi ambayo Bwana ametusababisha tuziweze kuisikia sauti yako Mungu. Kumbe Bwana unataka kusema na sisi. Asante Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu unaenda kutuhudumia mwenyewe. Unaenda kuturudisha mwenyewe katika nafasi ambayo ulikuwa umetukusudia tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Baba ninakuja mbele za uso wako Mungu kwa ajili ya kina mama wote wa usharika wa Kijitonyama, kwa ajili ya kina mama wote wa Tanzania, kwa ajili ya kina mama wote duniani kote Bwana. Ninajua ni kina mama uliweka kitu ndani mwetu. Ndio maana ukasema katika kitabu cha Yeremia ya kwamba wanawake watawalinda wanaume, watalilinda kanisa Bwana. Ni kwa sababu umewekeza ndani ya kila mama. Mungu ninakushukuru kwa ajili ya roho ya uamsho kwa ajili ya kila mama katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu utufundishe kwa upya, utufunike kwa upya, utufunike kwa upya, utuongoze. Tunatamani kutembea na wewe, tunatamani kusikia kutoka kwako, tunatamani kuyafanya yaliyo mapenzi yako, tunatamani kuyatenda yaliyo mapenzi yako.
katika jina ya Yesu Kristo. Tunakataa kila roho, tunakataa kila maneno yaliyonenwa juu yetu yakatusababisha tukapunguza spidi ya kutafuta uso wa Mungu. Tunajua Mungu wewe umeweka vitu vingi ndani mwetu ili viweze kufaa kwa ajili ya kanisa katika jina la Yesu Kristo. Kila roho na kila nguvu itendayo kazi kinyume na mapenzi yako, inayetuzuilia tusiwe na mwendo katika jina la Yesu Kristo, ikaachie kina mama mahali hapa, ikaachie kila mmoja aliyoko mahali hapa, ili Mungu tukakutane na nguvu yako Bwana, ili Mungu tukaweze kuamka, ili Mungu tukaweze kuwa na muda wa kukaa na wewe Bwana. Asante kwa kuwa tumejifunza kupitia kwa kina Mariam na kina Martha Bwana, ni wao Mungu ulisema nao. Asante Bwana kwa sababu hata wale walio kwenda katika kaburi lako Yesu Kristo asubuhi walikuwa ni wanawake Mungu. Baba, jina lako liendelee kutukuzwa Mungu. Onekana peke yako Bwana ukituhudumia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunavunja kila misingi, kila kiambaza na kila kitu ambacho Mungu wakati mwingine kimetuzuilia tusiweze kukusikia wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu tusaidie Bwana. Majaribu madogo yametuangusha. Tukasahau ya kwamba Mungu umeweka mlango kwa ajili ya kutoka katika majaribu hayo Bwana. Mungu asante kwa sababu utaenda kutuimarisha tena kwa upya. Tukufu wako Mungu utaenda kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Tunajifungua kutoka katika vifungo, tunajifungua kutoka katika laana, tunajifungua kutoka katika mila na desturi ambazo Mungu zimesababisha tusiweze kutembea kwa spidi ile ya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wetu, tembea na nguvu na uwezo wako Bwana, ukitufungua kutoka katika maeneo yote ambayo tulikuwa tumefungwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tufundishe kupigana Bwana, maana umetuita kama jeshi Mungu. Ni wewe uwezaye kutufundisha Bwana. Tufundishe Mungu wetu na baba yetu, ili tuweze kusimamia sawasawa vile vitu ambavyo umeviweka katikati ya maisha yetu kwa ajili ya taifa hili la Tanzania, kwa ajili ya kanisa lako Bwana ulilonunua kwa damu yako Mungu, ili Mungu wetu nchi yetu ikawe ni nchi mahali pa makimbilio, watu watakapopaona wajue Tanzania ni mahali kwenye amani, aseti za Tanzania zikiwa salama, kwa sababu umeweka watu wanaweza kusimama kama walinzi ambao Mungu umesema tusinyamaze mpaka Yerusalemu itakapokuwa imara. Baba asante kwa sababu hatutanyamaza mpaka Tanzania yetu itakapokuwa salama, mpaka kanisa litakapokuwa salama. Asante Mungu wetu kwa sababu utaenda kutufundisha hata namna ya kuweza kutumia hata vile vitu ambavyo naviweka mikononi mwetu. Utatufundisha kuwa waaminifu kwa ajili ya kukomboa wakati Bwana. Mungu utukuzwe peke yako. Hatutashughulika na vitu vinavyoharibika Bwana, tutashughulika na misingi kwa sababu Mungu utatupa mbinu Bwana. Utupe ufahamu na maarifa Bwana, sawasawa na maneno yako katika kitabu cha Isaya 56 mstari wa 10, ya kwamba wale walinzi ni kama mbwa bubu, lakini Mungu tunaomba maarifa katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka rehema zako Bwana, kumbuka rehema zako Bwana, kumbuka rehema zako Mungu mkuu, kumbuka rehema zako Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu ni wewe peke yako tunayekutumainia na kutegemea. Mungu ni wewe peke yako tunayekutegemea siku zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaendelea Mungu wa mbinguni kuwasogeza wakina mama mbele zako. Wako wakina mama ambao Mungu wa mbinguni wameguswa na mambo mbalimbali katika maisha yao, ambayo Bwana amewakwamisha kusogea mbele mfalme wa amani. Wametekwa, wamefungwa, wamezuiliwa kupiga hatua nyingine mbele. Bwana Yesu, ninakuomba ukasikie maombi yao, ukasikie mahitaji yao, ukawapokee mfalme, ukawahurumie Bwana. Yumkini vikwazo vinasababishwa na wao wenyewe, lakini Mungu inawezekana kwa sababu ya kabila, kwa sababu ya taifa, kwa sababu ya jamii wanayoishi, wamejikuta wamefungwa katika vifungo mbalimbali. Yesu wakomboe, Mungu kawahurumie, ile damu inenayo mema Mungu wa mbinguni ikamwagike na kufuta mikataba yote ambayo adui ameifungulia na kuleta mashtaka mbele zako mfalme wa amani. Wako ambao Mungu wa mbinguni wameendelea kuteseka katika maisha ya ndoa zao. Wako ambao Mungu wa mbinguni watoto wao wameendelea kuwa kifungo cha maisha yao.
Walipowabeba katika matumbo yao waliona ni baraka, lakini walipokuja duniani wamekuwa tatizo la familia. E Mungu, ninakusihi turudishe tena, turudishe madhabahuni pako, ili mama hawa Bwana wa mbinguni wakapate kukombolewa katika jina la Yesu. Ninawasogeza watoto, ninawasogeza waume zetu, ninasogeza familia zetu. Ninaomba Mungu wa mbinguni ukaziguse, Bwana ukazibadilishe, Bwana ukaziponye, ili Mungu akina mama hawa wakasimame kwa ujasiri na kuifanya kazi yako. Umemweka mwanamke kwa nguzo ya familia, umemweka mwanamke kwa nguzo ya taifa. Asiposimama hakuna litakaloendelea. E Falme, ulimnyanyua mtumishi wako Debora. Debora alisimama kwa ajili ya taifa, na wamama hawa wanasimama kwa ajili ya familia na kanisa na taifa letu la Tanzania. Ninaomba Mungu wa mbinguni ukawatazame. Debora alipofika mahali na kuona Israeli inapotea, akasema nitasimama kwa ajili ya Israeli. Ninaomba Mungu wa mbinguni wa mama hawa ukawajalie kusimama kwa nafasi katika mahali palipobomoka, ili familia zetu zikapone, ili kanisa lako likasimame, ili nchi ya Tanzania ikawe sehemu ya kimbilio kwa watu wote. Baba, ninakusihi. Na kama ambavyo wana wa Israeli walirehemiwa tu, mfalme wa amani, kwa kuwa ulinichagua kama taifa la mfano katikati ya dunia hii, na ndivyo ambavyo hata Tanzania Bwana umetuchagua kuwa taifa la mfano, nchi yenye amani. Lakini Mungu, umetamani wanawake watangazao habari njema likawe jeshi kubwa. Tazama, adui amebadilisha na kupindua, limekuwa wanawake watangazao mbea, wanawake wapelezao usengenyaji, wanawake waletao maafa na magomvi katikati ya jamii. Bwana, ninakataa hii hali, ninahitaji irudi nafasi uliyotamani, wanawake watangazao habari njema wakawe taifa kubwa katika jina la Yesu, wakawe jeshi kubwa, ili injili yako isambae, maana mwanamke ni mwalimu wa kwanza katika familia zetu. Baba, ninaomba ukawarudishie wamama katika nafasi zao za kuwa walimu wema kwa watoto wao, kwa kizazi chao, kwa jamii nzima, kwa taifa lako. Mfalme wa amani, wanahitaji kukujua mfalme, wanahitaji kukuhofia Bwana, wanahitaji kusimama kwa unyenyekevu, ili injili yako mfalme ifike. Umetamani watu wapelekewe injili hata mahali pasipofikika. Bwana, watume wakina mama hawa wakaipeleke injili, watume wakina mama hawa wakalipeleke neno lako. Ninakusihi mfalme wa amani, wataendaje wasipopelekwa? Bwana, wawezeshe Mungu wa mbinguni. Ninakushukuru kwa ajili ya walionyosha mikono yao kuweka sadaka katika vyombo kwa sehemu, kwa ajili ya kuwezesha kikundi hiki cha kina mama kuweza kusonga mbele kwa injili. Yesu Kristo, bariki mifuko yao, wainue mfalme wa amani, waponye katika jina la Yesu, maana sadaka inaambatana na mahitaji. Mungu, ninakusihi, gusa mahitaji ya kila mmoja aliyenyosha mkono wake katika jina la Yesu. Na ndipo Bwana, ninaomba sitoke mtu atakavyotoka kama alivyoingia, bali Mungu wa mbinguni ukawarejeshe uzima wa kina mama, ukawarejeshe uhai wa kina mama. Fufua mifupa, fufua mioyo, fufua nafsi zilizokufa. Maana Mungu, inawezekana wako wa mama wanaotembea lakini mioyo yao imekwisha kufa kwa mahuzuni, kwa mateseko, kwa mahangaiko. Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu, nafsi zao ukaziuishe tena kwa upya kwa damu ya Yesu. Ponya vidonda, ponya maumivu, ponya matatizo yaliyowafanya wavunjike moyo. Bwana Yesu, wakumbushe sehemu ya maisha yao, waone viungo katika mwili wako Kristo. Haijalishi wanayopitia, haijalishi mateso wanayokutana nayo, lakini bado ni sehemu yako Yesu Kristo. Na ndipo sa Bwana, ninaiachilia damu yako ya thamani katika miili ya kina mama hawa, nikiamini Mungu wa mbinguni na kwenda kukutana na damu yako ya thamani katika nafsi zao, mioyo yao, mahitaji yao ya kimwili, mahitaji yao ya kiakili, mahitaji yao ya kiuchumi, ili Bwana waweze kusimama katika
katika kujiamini na kuifanya kazi yako katika ukamilifu katika jina la Yesu. Hata watumishi wako kina Petro ulipowaita walisema, tunapokufuata Bwana tunapata nini kwako? Wamama hao wanahitaji ukawahakikishie, na wewe ni Mungu uliye mwaminifu katika maisha, haujawahi kushindwa. Na ndivyo Bwana ninapowasogeza kina mama hawa mbele zako, nikikusifu Mfalme wa amani, ukawatetee, ukawatetee Mfalme, ukafungue vifungo, ukanyooshe mapito, ukafanye njia pasipokuwa na njia, ukainue waliokata tamaa, ukaponye mioyo iliyovunjika, ukafufue nafsi zilizokata tamaa, ili Mungu wa mbinguni jeshi hili likainuliwe kama ulivyomtumia mtumishi wako na kuiambia pulizia, achilia upepo katika mifupa hii inyanyuke na kuwa jeshi kubwa. Pulizia pumzi yako ya uhai kwa kina mama hawa, wakapokee nguvu mpya katika jina la Yesu. Roho wako Mtakatifu apite. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Pita Bwana, pita Bwana, ukahudumie, ponya Mfalme wa amani, wakapokee nguvu mpya, na kanisa lako likasimame katika jina la Yesu. Asante Bwana. Ni Mungu unayesikia, ni Mungu unayetosha. Haujawahi kushindwa. Ulifufua wafu, uliponya yatima, uliwapa nafasi ya kupata riziki zao, uliwajalia wajane, ukasema watakuwa wake zako, uliwawezesha yahitaji, ukasema ni Mungu na kimbilio na ngome. Na ndivyo ambavyo Baba ninasimamisha wamama mbele zako. Wako mabinti wanaokuwa na kuja kuwa wakina mama wa kesho. Wako wasichana wanaokuwa na kuwa wakina mama wa kesho. Yesu Kristo ukawakamate, ukawatetee. Wanapita katika changamoto mbalimbali. Wanakuhitaji Mungu, maana pasipo wewe haiwezekani jambo lolote. Wasaidie. Ili Mungu kusudi la kumleta mwanamke duniani likatimie. Uliposema haifai, haipendezi mtu huyu awe peke yake, ulikuwa na kusudi Bwana. Wasaidie wakina mama wasimame katika kusudi lako la kuwaumba hapa duniani. Wasijione wako kama ni bahati mbaya, wajue wao kusudi la kuletwa duniani katika jina la Yesu. Ili kanisa lisimame, yuko mwanamke ambaye atasimamisha kanisa kama mtumishi wako, ambaye alisimama kwa ajili ya taifa la Israeli, Debora. Wako wakina mama ambao wanapaswa kusimama kwa ajili ya familia zao. Wako wakina mama wanaopaswa kusimama katika kanisa, ili kanisa lisimame, ili kanisa lipone, ili mipango ya kanisa iweze kufika mbele. Ninaomba kwa ajili ya kina mama hao wakijitonyama, waweze kulisimamisha kanisa lako. Mungu wa mbinguni, vipawa, maono na kila ambalo Bwana ulitamani libarikiwe na kufanikiwa katika kanisa hili, yakapate nguvu ya kufika mwisho, kama mtumishi wako aliposema anasikia sauti ya mvua. Na Mungu wa mbinguni, hiyo mvua inayosikika ikapate kuonekana katika macho ya damu na nyama katika jina la Yesu. Na ndipo Bwana, ufalme wako utaendelea kuenezwa hapa na popote duniani. Amen, amen. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Tunamshukuru Mungu, tunaamini Mungu ametuhudumia. Tunaamini, tunaamini ule moto ambao Mungu ameweka ndani mwetu utaendelea, na Mungu ataendelea kuonekana kijitonyama. Naomba turudi tukakae. Bwana asifiwe sana. Thank you.
shidani ni Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa jinsi ambavyo unatuwazia mawazo ya amani. Asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya neno lako Mungu. Pokea sifa, heshima na utukufu wewe peke yako. Sisi hatustahili kupokea utukufu wako Jehova. Endelea Mungu kututumia jinsi upendavyo wewe. Amani yako Mungu itufunike. Tuwezeshe kuweza kuyashinda majaribu, lakini zaidi tuendelee kukutegemea wewe na kukutumainia wewe ili Mungu tuweze kuyashinda majaribu. Katika jina la Yesu Kristo tunarudisha sifa na utukufu kwako. Amen. Tunamshukuru Mungu aliyesema nasi na Mungu alibariki neno lake. Amen. Tuwakaribishe wenzetu wanaotoa shukrani ya pekee wapite mbele tunapoimba wimbo namba 295 Mungu amenihurumia. Pendo hili kubwa sana. Soma Zaburi ya 67 mstari wa kwanza hata ule wa 4. Zaburi ya 67 mstari wa kwanza hata ule wa 4. Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake. Njia yake ijulikane duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Watu na wakushukuru e Mungu, watu wote na wakushukuru. Mataifa washangilie. Naam, waimbe kwa furaha, maana kwa haki utawahukumu watu na kuwaongoza mataifa walioko duniani. Amen. Naomba wanaotoa shukrani hasa wapige magoti tuombe. Tunaendelea Baba kukushukuru kipekee kwa ajili ya familia hii. Fidelia Epafrakirio ambaye Bwana amesogea pamoja na familia yake na marafiki zake kukushukuru kwa matendo mema mengi ambayo Baba umemtendea katika maisha yake na familia yake, na kipekee kumjalia kufikisha miaka 70 tangu kuzaliwa kwake. Ni jambo la kukushukuru Mfalme wa mbinguni. Na Mungu tunaendelea kumsogeza mbele zako kwa kuwa ametambua hata kufika hivi miaka hii ni kwa neema yako. Mungu uendelee kumtegemeza, uendelee kumtia nguvu,
uendelee kumwezesha kusonga mbele katika maisha yake na katika umri huu wa miaka hii ambao Bwana umemjalia. Jalie tena na mwaka huu mpya katika maisha yake, ukawe mwaka wa baraka, ukawe ni mwaka wako Bwana uliokubalika katika maisha yake, akaendelee kufurahia uhai ambao Mungu umemjalia na afya ambayo Baba unamjalia. Fanya Mungu wa mbinguni mahali pa furaha katika familia yake na jamaa zake, waendelee Baba kuona uongozi wako ukiwashika kwa mkono wako na kuendelea kuwatunza. Pokea sadaka ambayo wameleta mbele zako pamoja na roho na miili, vifanyike kuwa dhabihu iliyo hai takatifu na ya kukupendeza machoni pako. Kwa Yesu Kristo tumeomba hivi Bwana, tukiamini na kukushukuru, amen. Na tupokee baraka za Mungu. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani yake. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki. Tunamwimbia happy birthday tu moja. Happy birthday. Asante sana, karibuni mtoe shukrani. Karibishe kwaya kina mama wa msifu Mungu tunapoendelea kutoa sadaka ya shukrani ya wiki. Kila mmoja atoe shukrani ya wiki. Karibishe kwaya kina mama wa msifu Mungu. Hongera sana bibi kwa kufikisha miaka 70 na Mungu endelee kukutunza.
Tupoke sadaka. Niombe wale watoto watakaofanya maombi waje mbele hapa kwa wazee. Watoto wa Sunday school. Naomba watoto mje hapa mbele, sogea. Tuombe matoleo. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tunayokuletea sasa pamoja na miili na roho zetu, viwe dhabihu iliyo hai ya kukupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Shukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitasimulia matendo yote ya haya, nitafurahi na kukushangilia wewe, nitalimbia. Karibuni watoto, tuombe. Tuombe. Tunakushukuru Mungu muumbaji kwa ajili ya sayari hii. Asante kwa kuumba vitu vyote vinavyotuzunguka. Mungu muumba, tusaidia tuishi tukiwa na wajibu wa kutunza uumbaji wako. Asante Bwana kwa kuumba watu wote. Asante kwa sababu umetupa watu wanaotupenda na kutujali sisi watoto. Mungu wa upendo, tunaamini kuwa una makusudi mazuri ya maisha yetu kwa kila mmoja wetu. Wema na wabaya wote unawajali. Mungu mpendwa wa baba na mama yetu, Mungu, naomba wajalie watoto ambao hawajapata amani tangu kuzaliwa kwao. Mungu, naomba wawape amani na waweze kuwa kwa furaha. Mungu, saidia watoto ambao walilazimika kusikimbia nyumba zao ili kupata usalama na ukarimu mahali pengine. Tunakushukuru Mungu unayetujali na kutupatia chakula, furaha na ulinzi. Mungu unayetujali, tunaomba utufundishe kushirikiana kwa upendo na watu wote wanaoishi katika umaskini. Tunakushukuru Mungu kwa zawadi ya hekima na ubunifu ambao umewapatia watoto wote duniani. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyekuja duniani kutuokoa kwenye dhambi na kutuweka huru. Mungu, tusaidie tusikilize vema neno lako na kulifanya kuwa sehemu ya maisha yetu. Tunaomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Roho Mtakatifu uliyepo daima na kanisa lako, tuomba utujaze sisi wa usharika huu na nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo, ili kila siku tukutukuze wewe katika maisha na kazi zetu. Bwana Mungu, tunaombea watumishi wote wa usharika huu wanaofanya kazi mbalimbali kanisani, serikalini na mahali popote. Tunaombea viongozi wa usharika huu, mchungaji,
wainjilisti, wazee wa kanisa, parishweka na watumishi wengine wote katika vikundi, uwape nuru yako na uongozi katika kazi zao. Tunaombea wazazi wote, wawale watoto wao, wakue katika neema, ubatizo wao, wakujue wewe Mungu. Tunaombea wote wenye shida za kiroho na za kimwili katika usharika wetu, wakumbuke wajane na watoto yatima wenye huzuni na taabu. Tunaendelea Baba kukushukuru hata kwa ajili ya wote waliofariki katika imani. Tujalie kufuata mfano wao ili nasi tuweze kuishi katika kutegemea wewe na hata utakapotuita tuweze kurithi uzima wa milele. Katika Yesu Kristo tumeomba haya tukiamini na kukushukuru. Amen. Baba yetu, Yesu Kristo anasema kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Nampokee baraka za Mungu ni nyote mnayemcha na kumtegemea katika maisha yenu. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kupa amani yake. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa sala ya kimya. Ni katika jina la Yesu tumeomba hivi. Amen. Asanteni sana watoto kwa maombi na Mungu awabariki sana. Tuwashangilie watoto wanapotoka. Matatu ya utatu nayo ni. Asanteni sana. Bwana asifiwe. Kama nilivyotangaza tuna keki. Nafikiri mwenyekiti zimeshafika. Lakini pia tuna vitambaa vya handkerchief. Handkerchief kwa ajili ya kujifutia. Naomba nimkaribishe mzee Shimwela kwa ajili ya keki. Lakini pia hivyo vitambaa tumesema ni kwa ajili ya kutunisha mfuko. Ukienda dukani unapata kwa shilingi 1,000. Lakini sisi tunauza kuanzia shilingi 10,000, 5,000. Kituchangia 10,000 Mungu akubariki. Kama utatuchangia 100,000 handkerchief moja, Mungu akubariki. Ni kwa ajili ya kutunisha mfuko wa wanawake usharika wa Kijitonyama. Tomba hizo handkerchief basi. Kila mama ashike handkerchief. Nafikiri zina idadi kamili.